Karibu SupaCoat Investment Limited, mwenzi wako kwa ubora wa dhana na vifaa vya kumalizia ujenzi, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa lari high quality taps and mixers, stays and fasteners, MDF and gypsum screws, MDF lippings, fluorescent spray paints, SupaCoat mortise locks, abro cylinder locks, drawer runners, chrome pipes and fittings, malpa hydraulic, malpa plane, classic cabinet handles na nyingine nyingi. Wasiliana nasi kupitia 0791-889470 ama 0710-752-7771. Njoo, tukufae.